Mambo vipi, na asante kwa kuendelea kunifuatilia tangu mwaka 2021 na hatimaye tuko mwaka 2022. Ni kuombe uzidi kuwa pamoja nami na nirudishe shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wameweza kusubscribe katika channel hii hapa. Kama bado, gusa maandishi haya mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Kisha gusa, kuna alama ya kengele itatokea, utagusa all. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zangu pindi ninapoziweka katika channel hii hapa ya Brightman TV. Leo nimeweka video fupi ambayo nitakwenda kukufundisha jinsi ya kufanya installation ya application moja mara mbili. Yani unaweza ukatumia WhatsApp zikawa mbili ndani ya simu yako moja, na unaweza ukatumia Facebook zikawa mbili ndani ya simu yako moja. Cha msingi, tazama kwa umakini video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu sitaiweka maelezo mengi lakini nitaweka vitendo. So endelea kuifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
talk like I'm a piece of me.